Yo, what's up guys, it's your boy Majanki and welcome back to my YouTube channel. Leo tuko na nani hapa? Kwevo. Kwevo kuavo ama kuavo wadhika. So guys, unajua wajiuliza ni nini? Alikula mduza enye. Swambi hata saizi kwa saa, sikuwa naona, jana sikuwa naona. Alikuwa naona kaa nduza. So guys, nimeleta Kwevo leo kumuonesha beach, na muonesha coast. Mimi ndio namuonesha huku By the way, kwa hii team yote, mimi ndio najua. Places. Ah, kuna. Sindio, Pluto na mimi. Ah, kuna. Ni mimi na Pluto. Ndio uanga na muonyesha. Bana, sasa kama mnaniambia, oh, acha tukulipo tupeleke beach. Ah, au wengine wamepotea, si unaona? So, na most official na pita beach. Yeah, najua ni ngumu mtu sikie juu upepo lakini acha tu tuoneshe ka mandhari, mandhari. Oh, sasa hapo. Ndio, no, no, si wale huko naona huko. Wow. Yeah. Ay, huko. Guy, nishasa how? So guys, bana, tuenda ndaka sasa nitembee mguu. Niende niingilie huko. Sidua kila movie inaitwa nini? Inaitwa The Outer Banks. Mombasa. Kala kai land pale juu. Ati status yako ni? Siko married. Majanki. Majungule. Ah, nimeshindwa kuandika yote. Time yaoga. So what's up guys, it's your boy Majanki and welcome back to my YouTube channel. Hello. You two let vijana to dog pale. The car left a piece, I got a white. Na mwaso fishy. Koka kona red. Nataka check it boys. Yeah. Nataka kwenda kwa ile island. Nitafika aje huko. Eh? Ah, sasa uniambie wewe ni nani akiacha kitu. Takunja za kile molio. So guys, it's a boy Majanki once more. But naona nikikaa vibaya. Waka jana. Jana sikuwa naona nilikuwa jicho moja so hadi singe drive. Yo Majanki, Majanki, Majanki. Wagwan my boy. Yo kijana anajaribu kuandika ati Majanki wasikia bwana. Sasa hizi ni ufala ako nayo bwana. Alafu kijana mdogo. By the way, na record on. So tuko nimeleta Majanki huko Mombasa. Mimi nimewapost. Mr. Mazei kijana wenye wajinaisa hapo hivi. Yo ni wanga bana. Wanga. Chokuchoma msee bana ni aje wea. Yeah, lafu. So ni mamuleta huku hivi. Mwanyeshe mpipichi. Mwanyeshe maji maji ya. Mwanyeshe maji ya chumbi. Kini bana. Hapu Majanki. Na hiyo tutaongea kato. Aya sasawa. Tutaongea nyumba yata. Nafikiria ni nyinyi tu mnajua ku record eh? Nafikiria ni nyinyi tu mnajua ku record. Pia sisi
umeitwa mweusi indirect. Kijana imefurahia nimeileta. Sasa mbuzi na mlikuwa mshapotea. Tunajifanya wajuaji ati wanapitia sijui. Si tunajifanya nini? Wajinga. Ongea uzeme. Mnajifanya wajinga. Wajuaji. Ati nini? Sasa mlikuwa mnaenda? Cheki simu baba, cheki mtambo, cheki. Nikuuliza mlikuwa mnaenda? Angalia mtambo. Safari defu uishia ukingoni buda. Wanga, mbio za sakafuni uishia ukingoni. Angalia. Hadi safari defu. Mbio za sakafuni, ni wapi? Ni hapa, hii ndio important. So, ladies and gentlemen, now. Angalia hapa. Introduce. Angalia hapa. Hapa, hii ya katikati. We, hapa msubscribe, hapa msubscribe. Sasa huyu hata ana channel. Hapa mfikishe hapo. So, mbio za sakafuni. Uishia ukingoni. Mbio za sasa ukingoni. Sasa mlikuwa mshenee wapi? Mlikuwa mshenee wapi? Mlikuwa mnajua njia, kumbe hamjui. Bure kabisa. Bure. Hala venye amefurahia kuhostiwa kwa channel yangu. Eh? Check wewe bodyguard bana, eh? Bonda. Nakurusha kwa maji. Hala hiki. Nakurusha kwa maji. So hawa jamaa walikuwa wamejifanya wajuaji sana wakapotea. Sisi tumeshinda huku. Ai kwani ni vita lazima tu record. So kujeni ni waonyeshe please Vasco da Gama. Cheki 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 utaanguka. Kujeni tuone Vasco da Gama. Yuyu kujeni ni waonyeshe please no Vasco da Gama. Vasco da Gama. Hivi ndio Vasco da Gama. Please Vasco da Gama ali invent nini? Nini? Vasco da Gama ali invent nini? Jesus. Electricity. Kujani? Hapo kuna waseba. Let's go pale. Hapo ndio. Ah, ni pale. Si hapo. Tumefika ukingoni. Wala wajui ukingoni. By the way. By the way. Ukikimbia, ukimbia, ukimbia, ukimbia. Ukingoni. The most important guy hapa. Adi nini? The coolest guy on this side of the Sahara. So guys, see you in the next video. Kesho leo sasa ilikuwa tukua. Kesho tunakuja ndio onyeshe wale wangu wa kuzui. Ama sima by the way. Ati nini? Sasa na budo ulikuwa unataka kukufa. Eh? Nini? Poleni wasiri ubris. Leo pepo. So guys, see you in the next video bana. Subscribe, like, share and comment and tell a friend to tell a friend. Peace.